Wanamiliki nyumba ama vyumba vya habari, hasa wakati huu wa kisiasa, tuweze kufanya kazi zetu ama kufanya kazi zenu ukifuatilia sheria ambazo zilizoko, ili kuhakikisha ya kwamba wakati tunazofanya siasa, mnafanya kazi yenu, amuendi ama amwezi kufanya ripoti ambazo zinaweza ku insight ya ama zinaweza kufikia pahali naweza ku insight watu wale wa Kenya, kama watu wale wanasikiza habari zenu. Na ninasema hivi sababu vya watu wengine ambao wanamiliki vyumba vya habari hasa hapa katika Meru, na sheria inasema vizuri ya kwamba kama wewe ni mtu ambaye unamiliki chumba cha habari, tumia hicho chumba cha habari kuwafunza wa Kenya chumba kutangaza matangazo balance na vile sheria inafanya, lakini uwezi kutumia chumba chako cha habari kufanya mambo ambayo ni ya ufaindi wewe mwenyewe in your programs, as long as you are willing to be accountable and as long as auendelei kutumia program ya TV na kuleta watu kuwawekelea hata wakiwa maskini kuweza kujitafutia umaarufu wa kisiasa, hata kutokana na background ya haki za ubinadamu. Wakati unaweka watu ambao wameumia, watu ambao ni maskini, kwa picha na kuwaonyesha vile unawasaidia, hiyo katiba yetu ya Kenya inaeleza kila mtu ako na the that right to human dignity, ile sijui vile ina ile vile mtu anajisikia kabla na binadamu, na umemuonyesha kwa dunia yote yeye ni maskini, anakutegemea wewe, ni wewe umemsaidia, unamfanya hata kitoka kwa watu na amejulikana anjisikii mtu wa kutosha. Roketa uonanie uona.